kumwaga. To stop sin. Ya kuachana dhambi. Yes, and that is what will keep you moving. Na hiyo ndio ambayo itakufanya ukazidi kuendelea. And will keep you in the faith. Na itakuweka katika imani. Hey Jesus. Bwana asifiwe. Let us enter to that covenant. Wacha tuingie katika hiyo maagano. Let your children also enter to that covenant. Wacha watoto wako waingie katika hiyo maagano. Let them enter. Wacha waingie. Let them enter. Wacha waingie. Let them know you are God. Wacha wajue Mungu wako. Yes. Let not your children. Wacha watoto wako. That when you are praying. Ati wakati unaomba. They are looking you like cinema. Wanakuangalia kama video. When you are praying. Wakati unaomba. And crying. Na kulia. They are asking questions. Wanakuuliza maswali. Why is mom crying? Ni kwa nini mama analia? Why is daddy crying? Kwa nini baba analia? What is wrong? Ni nini mbaya? Because they do not know God. Kwa sababu hawamjui Mungu. Let them know God. Wacha wamjue Mungu. That he should be owner. Ya kwamba anafaa kuheshimiwa. He should be worshipped. Anafaa kuabudiwa. He should be feared. Anafaa kuogopwa. Let them know. Wacha wajue. That when you are praying. Ya kwamba wakati unaomba. They cannot disturb you. Hawawezi kukusumbua. But when they come to you. Na wakati wanakuja kwako. And while you pray. Na anakupata unaomba. Even if they have been sent by mom. Hata kama wametumwa na mama. Go and call dad. Enda ukaite baba. When they come and see you are praying. Wakati wanakuja na wakupata unaomba. They go back to mom. Wanarudi kwake mama. Dad is praying. Mama, baba anaomba. They know how to honor God. Jue kumheshimu. They cannot disturb you. Hawawezi kukusumbua. But you find that some children. Lakini unapata watoto wengine. When you are praying. Wakati unaomba. They are disturbing you. Wanakusumbua. They are disturbing you. Wanakusumbua. I'm hungry. Niko na njaa. Go, let us go. Wacha twende. Because they don't know what you are doing. You have not.